Anayenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Meresha Uwiti. Mimi ni Suleiman Yeri. Tuanze moja kwa moja kule kaskazini mwa nchi ambako kwa miaka kadhaa wakazi wa kaunti za kaskazini mashariki wameendelea kulalamikia kutengwa, umaskini na makali ya ukame, madhila hayo yakionekana kuwa hali ya kawaida licha mabilioni ya fedha kutengewa kaunti hizo. Wakati huo huo, magavana wa kaunti hizo mara nyingi hutumia muda mwingi jijini Nairobi, wakionekana mara chache katika maeneo waliochaguliwa, huku wakazi wakiendelea kutaabika. Martin Opio anaripoti. Ilianza kama tuhuma pale aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipotoa semi nzito kuhusu magavana wa kaskazini mashariki kutozuru kaunti zao, huku wakitumia mabilioni ya fedha za mgao kukuza mali zao binafsi. Kauli ambayo viongozi kutoka eneo hilo walipinga vikali madai ya Gachagua. Tangu wakati huo, maandamano yamezuka katika eneo la kaskazini mashariki, wakiunga kauli ya Rigathi Gachagua katika wito wake wa ukaguzi wa fedha zilizotengwa kwa kaunti za kaskazini mashariki. Shida ya Northern Kenya as we speak today since devolution 2013, sio lack of resources, is accountability. Wakazi wanaonekana kukubaliana na tuhuma hizi, wakisisitiza kuwa wengi wa viongozi hao hawaonekani baada ya uchaguzi. Kwanza tangu wapate kuikura tujawahi waona. Siku ile moja walikuja tukaona ni siku ile walikuwa wanakosana pale kaunti. Saa hii kaunti wametoa kaunti yetu, saa hii ofisi iko kaunti nyingine. Tukitaka kuwaona tuwapelekee shida yetu hatuwapati. Mtaalamu wa utawala Arnold Maliba anafafanua kuwa wanasiasa wanaweza kuwa kizuizi kipya cha maendeleo ya kaskazini mwa Kenya kwa kuwa wanatumia dhulma za kihistoria kuwa silaha na kuyaacha maeneo hayo na jamii nyuma. Kaunti za Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit na Isiolo zimepokea zaidi ya shilingi trilioni 1 za fedha kupitia mgao wa usawa wa kitaifa NG-CDF, mfuko wa usawazishaji na malipo kutoka bodi ya barabara ya Kenya kuanzia mwaka wa 2013, mwanzo wa ugatuzi, hadi mwaka wa 2025. KTN imebaini kuwa baadhi ya magavana wameadimika kwenye makazi yao rasmi ya kaunti. Kwenye kaunti ya Mandera kwa mfano, takriban milioni 200 zilitumika kujenga ofisi ya gavana ambayo bado haitumiki. These governors have their businesses in Nairobi. Their businesses are not in their counties. So they stay in Nairobi, run their businesses and do a symbolic appearance in their counties. Magavana hao wamefungua ofisi Nairobi ambako ndiko wanakofanyia kazi. Kwa mujibu ya wale waliozungumza na KTN, wanadai gavana Nadhif Jama ana nyumba 2 mjini Garissa ambazo huzitumia mara chache, huku uwepo wake kwenye kaunti hiyo ukiwa finyu. Huko Garissa, baadhi ya mawaziri wa kaunti wanaishi nje ya nchi, waliozungumza nasi wakifichua kuwa gavana wa eneo hilo Nadhif Jama kwa mara nyingi hutembelea ofisi yake pale tu fedha zinapotolewa na serikali kuu. Huko Mandera, Wajir na Garissa, magavana na maafisa wakuu wa county CEC hufanya mkutano wakiwa Nairobi. Barabara zetu kwanza ni mbovu, ni mbaya, asipitiki. Kwanza kukinyesha barabara zinakatika, hakuna mahali tunapita kama sisi watu wa bodaboda. Sisi unaona soko yetu saa hii tangu imejengwa iko hapo bado hiyo hapa tuko kama wakimbizi sisi wakazi wa baraza. Mwanauchumi na mchambuzi wa siasa Fred Ogola anadai kuwa taasisi za ndani ya nchi kama vile Seneti na EACC zimeshindwa kutekeleza wajibu wake, huku lawama pia ikielekezwa kwa wapiga kura. Someone who never lived in Northeastern, come to Nairobi, make their money from here. Then they use that money to buy you and then become your governor and continue living in Nairobi. That's what is happening. Why don't you elect somebody whom we know lives in Moyale, works in Morale? The other Kenyans try to invest the money they have stolen in their home. Okay? They build the hotels and then provide employment. They build even private schools. But the northern Kenyan governors, they bring their money and invest in Nairobi. Martin Opio, KTN. Tuelekee bungeni. Aida